kuna neema na kuna uwezo wa Mungu mahali hapa. Baka tufanya interview pamoja katika jina la Yesu. Unajua askofu mkuu ni askofu aliyeteuliwa, is already a consecrated bishop. Lakini siku ya leo tungependa atoe nabii vows za kuwa askofu mkuu katika jina la Yesu. Amen. Na kwa sababu hapa pamoja na mama, taanza na mama. Kwa sababu tumesema beside every successful man, kuna mwanamke ambaye amesimama na yeye. Na tunashukuru. Kwa hivyo ningeomba tuweze kuapisha, waweze kuapisha Reverend Lucy, na alafu kisha tutaapisha askofu mkuu na kuendelea katika jina la Yesu. Na kwa sababu nimepatia wajibu huu na chama kuu ambao wamesimama hapa na kwa chairman ambaye ya archbishop kufanya jambo hili, nitachukua hiyo heshima kwa kunyenyekea. Na mama wetu atasema nyuma yangu katika jina la Yesu. Na msikize vizuri kabisa, maana hii inatupeleka level ya juu kabisa in the nation of Kenya and the whole world in Jesus name. Amen. So tunaanza. I am Lucy Harrison. Wife to Archbishop Harrison K. Nana. On this day, 26th of July 2019. Vow before God and His church, that I shall not be a hindrance in any way to the servant of God, as He serves in His new office of the Archbishop. This day, 26th July, year 2019, before God, our Lord Jesus Christ, my family, the church, and this congregation gathered here, that I shall faithfully, with a true heart. Do all my duties. Pertaining to the office of the Archbishop. In the Christian Foundation Fellowship. Churches. I shall uphold. The doctrine of the church. I shall do all. That is entrusted into my hands. In the truth. Without favor. Or partiality. I shall preach. Teach. And rebuke. With all authority. Vested on me. By the power of the Holy Spirit. I shall serve other denominations. And churches. And also ministries. Diligently. Without fear.
without fear, with a good conduct. With a good conduct. This I do. This I do. In the name of our Lord Jesus Christ. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Bishop, I'm going to be talking. I'm going to be talking about the Bible.